Mayo, babe. Shh, niko kazi, niko kazi. Kazi gani tena? Niko kazi. Si tulikosania hii kazi. That's when it's on. Tulikosania hii kazi. Hata kama mimi ex yako, I still care. Yeah. Aki sure. Niko kazi. Mbona hii tu stay na kaa familia? Why ni yangu? Unaishi bitu wali. I'm not sure if you have any questions. Siacha nini nibe kwingine, lakini sasa... Sasa, sinilomu na date, sasa deme yako wakijuu unafanya hivi yaki. Uwe boy yako wakijipata hapa na weta. Hebu tuende kwanza juyo story, kwanza tuende tukafunyo chai kwangu, wayu kwa sahi. Ani bado kwa namba Felix. Aki, bado na kupenda, sinu ulimengita pia ndi usinge wita. Anjua mendo likuwacha, lakini nilikuwa lazima nipigia aso, wakina shiro likuwa na mchanganya, lakini... Tuende tu. Uwe, ureshi kwa mababi. Ili bibi, so, nuna. Awa, sawa basi. Tuende hivi basi, tukafunyo chai hivi. Thank you so much for watching that video. Kindly remember to subscribe, like the video. Na kama uko na kitu ya kuongea, weka hapo comment tafadhali. Let's get to 200,000 subscribers. Asanteni sana.